Mimi nakumbuka kuna siku nilipea huyo mtoto maji, mpaka anatapika maji kwa sababu sina chakula. Nilichukua dawa. Huko kuna kuanga na kunguni sana. Sijui juu ya joto, sielewi. Sasa nilikuwa nakaa na zile dawa, kunguni na mende. Nakumbuka nilitoka nje asubuhi. Nikaambia Mungu, kwa hizo tairi unisamehe, lakini watoto nitawaua. Na pia mimi nitakufa. Kwa sababu sina maana. Mimi ni mimi mzazi wa watoto na nimeshindwa kuwalisha. Pia mimi mwenyewe siwezi jilisha tumbo yangu. Mahali ninalala siwezi weza kujilipia. Unisamehe. Kwa sababu hata wewe mwenyewe si ati hujui. Unajua na hayo yote unaona. Nimelala nje hata sijui ni mara ngapi. Nanunua gunia na tumbukiza watoto wangu kwa gunia. Tunalala kwa varanda. Nyumba imefungwa na sina chakula. Kumbuka kuna siku tulilala kwa kibanda ya mtu. Walevi, mtu anatoka tu wenye wanaidanga tumelala, mtu akakuja akakojoa. Na nimelala hapo na watoto wangu. Kwa sababu unatafuta mahali ambapo kuna giza at least. Asubuhi unaamsha watoto, unawapeleka baharini, unawapanguza. Tuko family, mko namna gani? Jina langu ni Kengori Wangeshi na hivi leo ni episode nyingine ya My Story. Na story ya leo iko na uzito. Tunakutana na jamaa anaitwa Arthur Thuo. Kutoka hapa ni Wetaithie, ni Thika pia. Na hii story ni ngumu kwa sababu jamaa alioa, bibi akamwacha, akarudi, akamletea ugonjwa na akatoroka tena. Sasa hivi anaishi na maisha ya kustruggle na watoto. Wacha tuisikize kutoka kwake, kwa sababu wakati mwingine unaweza jipata juu na maisha ikakurudisha chini kama alivyorudi. Tumsikie. Asante sana Arthur kutukaribisha hapa unapoishi. Lakini introduce tu kwa mtazamaji jina lako na utueleze hapa ni wapi. Okay, kwa majina yangu naitwa Arthur Thuo. Na hapa ni Wetaithie Maratha. Hapa ni Thika. Hapa Thika. Kwa kawaida unajishughulisha na kazi gani ama unafanya shughuli gani? Mimi ninafanyanga vibarua tu mahali zitapatikana. Ni kitu ya kulima, ni kitu ya jengo, hiyo ndio naendanga. Sibagui. Arthur ako na miaka mingapi na familia yake inakaa namna gani? Okay, mimi ni baba. Niko na miaka 38. Baba ya watoto wawili, vijana wawili. Lakini kwa saa hii niko tu peke yangu, single father. Single parent. Utatueleza ulifikia hapo namna gani? Naam. Tumekuja kwa sababu ulitualika. Sasa tungetaka kujua ulioa miaka mingapi iliyopita? More than 10. Manake nikiwa nilikuwa na 17 years. Sikuwa nimechukua hata kitambulisho, manake wakati nilimtia bibi yangu mimba alifukuzwa kwao. Nami nikamchukua. Naye mamangu kaniambia kuje tukae wapi? Nyumbani, kwa sababu kwenye tulikuwa tunakaa Mpeketo, nikitia mtoto wenyewe mimba hafai kukaa kwao, anafaa kukaa kwetu. John, hapo nilipatana na mtu akaniabiria kazi sehemu ya Gilgil. Kazi ati kuna hoteli kidogo kakibanda, na kuna pool table na kuna kakioski. Na nikaambia utakuwa naishi huko na atakuwa nakupea mpaka chakula. Na mshahara atakuwa nakulipa 3,000. Lakini kulingana na ile maisha nilikuwa nakaa, kwa sababu zile pesa mimi nilikuwa napata ni kukula tu. Kwa sababu pesa hata huwezi koboa nyumba, nguo ni ile tu iko kwa mwili. Nilikuwa na lauka, kuna mto iko huko chini ya soko. Nilikuwa na lauka, nikifanya shughuli zangu za asubuhi, kubeba mizigo nini naenda pale. Natoa nguo zangu, naoga, nafua, nazianika, naingia kwa msitu nalala.
ningojee nguo zikauke nivae ili nitokelezee tena. Sasa nikaona hii maisha ya kulala nje kwangu ni shida. Kwa sababu wakati sasa mvua imenyesha hakuna kulala. Unalala ukihangaika ukitafuta mahali ambapo maji haitakufikia. Ndio sasa mimi nilikubali kwenda kwa hiyo kazi. Na nilifanya. Na kwa hiyo boma jirani yake hapo ndio nilipatana na huyu msichana. Kwa sababu pia yeye alikuwa ameajiriwa kwa hiyo area tu. Sasa nilipitia mashida nyingi pale. Kwa sababu hakukuwa kumejengwa. Nyumba ilikuwa hapa ingine huko yani bali. Watu ndio walikuwa wanajaribu Gilgil. Watu ndio walikuwa wananunua. Ni Gilgil unaingia kama unaenda na sehemu ya Eburo Kiambogo huko chini. Kuna sehemu nilikuwa naendea maziwa. Tukifanya kazi mida ya saa 12:30 saa 1 nachukua baiskeli na teremka kwenda kuchukua maziwa ya kurauka kutumia kesho yake. Sasa ndio nilienda siku moja nikiendea maziwa nikapatana na vijana walikuwa 3. Siku anaweza hata baiskeli kukalia venye nakaliwa, nilikuwa naingiza mguu hapa chini ya baiskeli unaelewa. Ndogo sana. Na ndio nilipatana nao vijana tulisubana nao. Na mwishowe wakaniingiza kwa culvert. Hizi culvert ni zenye zinajengwa saidi ile ni mashimo. Huwezi pitia, ni maji peke yake inapitia. Lakini shimo iko pande moja. Tulingangana but walinilepu. Vijana 3 lakini mmoja peke yake ndiye alisucceed. Nakumbuka nilimwambia nimekujua. Na nitaenda kusema. Akaniambia enda useme hakuna mahali nitapelekwa. Nilikuwa nimerauliwa nguo navuja damu. Mimi nikajikakamua nikaamka nikachukua baiskeli kasukuma. Ndio tulipatana na kijana huyo mama akija kuniangalia kwa sababu si kawaida yangu kwenda mimi na kukaa hivyo. Akaniuliza ni nini? Nikamwambia kumeenda hivi na hivi. Umewajua? Nimemjua fulani. Akateremka. Akaniambia wenda nakuja. Mimi nisukuma baiskeli yangu hadi nyumbani. Nikampata huyo mama akaniuliza kuna nini? Nikamueleza. Akapiga duru, akaitana kwa jirani yake. Wakakuja, kamuonyesha angalia mtoto wenyewe venye amefanywa. Nilichukuliwa yule jamaa wakati alienda hakuwapata. Nilichukuliwa nikapelekwa hospitalini. Huko hakuna barabara ati kuna gari wakati huo ni motorbike. Nakumbuka alichukua kuchon za nonino kiti. Nikaekewa nikakalia, nikapelekwa hospitali. Huko unaweza kuketi. Manake nilikuwa navuja damu. Nikapelekwa hospitali, cha kwanza nilishonwa, nikapimwa na nikapewa madawa. Kuna dawa nakumbuka nilipewa ati za kuzuia HIV. Asiwe yako na HIV. Sikumalizwa manake kulikuwa usiku. But kitu ya kwanza tulienda tukaripoti. The following day mimi nikarudi hospitali. Sasa nikiwa hospitalini ndo nikapigiwa simu kutoka steshini. Nikaambiwa fanya hivi, uko wapi? Niko hospitalini. Ukimaliziwa pitia hapa. Kumbe zile fununu zilifika kule kijijini. Na yule jamaa akajileta police station kusema kuwa kwamba mimi namharibia jina. Atikuwa yeye alinishika cha nguvu. Mimi kuingia pale nikaulizwa huyu mtu namjua? Namjua. Alikuwa na ile group ya jana usiku. Alichapwa na akawekwa huko ndani. Mimi kulingana na hali yenye nilikuwa nayo, mimi nikaruhusiwa nikaenda nyumbani. Nilikaa yule mama akafika mahali roho yake ikachafuka, ikakula upendo alikuwa ananionyesha hakuna. Sasa mwenye alikuwa ananifariji ni yule msichana. Alikuwa anakuja mara ananiambia usistuke. Mimi siwezi nikakuacha juu ya hiyo. Nilingangana, napata hata masaa ya kuamka venye alikuwa ananiita, haniiti. Tufanye kazi. Mimi ndio najilazimisha kwenda hapo kazini. Akaita kijanake. Wakaanza kufanya kazi na yeye. Mimi najilazimisha tu. Kwa sababu nitaenda wapi? Na hiyo ni kesi. Si kutoka hata siku moja nimeenda hiyo kesi. Lakini familia ya watu nilikuwa naona wanapanda wanaenda. Wewe mbona hukuenda kesi? Ati naambiwa siku 14
Ukikaakaa imeahirishwa baada tena ya siku 14. Unajua sasa sina mtu ambaye ananishika mkono ananiambia kunaenda hivi ama anaenda kunitetea. Hawa hawashughuliki na mimi. Ni mimi peke yangu. Na sijui sheria, sijui venye mtu anaenda, sijui unaenda kufuata ni sijui mimi. Ilifika mahali yule mama akaniita, kaniambia mimi nataka utafute mahali ya kwenda. Kwa sababu unaona kutoka utendeo hicho kitendo makastoma zangu wamepotea. Wana shida wakiongea. Na mimi nitaweza kufanya kazi na kijanangu. Mimi nikamwambia sasa nitaenda wapi? Unajua kwenye ulinitoa. Nitaenda wapi? Sasa hiyo sina pesa. Kuna kijana alikuwa anakaa huko. Kwa kulikuwa huko. Alikuwa customer yangu sana venye unaweza enda mahali ufanye urafiki na mtu. Mimi wakati niliambiwa niende niliita huyo msichana. Nikamwambia mimi nimeambiwa niende. Nitafute kwa kwenda niende. Msichana akaniambia nipeleke kwao. Kwa ni sehemu yana huko Nakuru. Nikamwambia mimi siendi kwenu. Naenda kwenu na purpose gani? Utaenda kusema mimi ni nani nimeenda kwenu na hizi matatizo zangu. Sasa hiyo kimkebe yenye nilipatiwa cha dawa bado niko nacho na meza. Nikaongea na yule rafiki yangu. Edi aliniita sehemu inaitwa Wangige. Kaniambia mimi huku nimeajiriwa. But utakaa kwa muda ufuatilie kesi yako. Kwa sababu ukienda ile kesi itaisha tu. Na itasemekana ulidanganyana. Ndio nienda nikakaa huko. Kesi yangu ikabadilishwa. Yule prosecutor alikuwa nayo akapigwa transfer. Ikaletwa kwa madam. Sasa huyo madam ndiye alianza kufuatilia kesi yangu. Na nikaanza kuitwa. Rafiki yangu akanitafutia fare mimi nikaenda. Hiyo siku nilisimama tu, ilikuwa siku yangu ya kwanza, sikuongea chochote, hakuna swali niliulizwa. Nilisimama tu, nikaambiwa tena niketi. Haya, ikawekwa siku ingine. Hiyo siku sikuenda, sikuitwa mimi, lakini nikifuatilia wale wanaenda, hakuna siku hawaendi. Sasa siku moja ndo huyu mama huyu kijana alinipigia simu. Akaniambia tunaomba hii kesi umalize tukupatie kitu kidogo. Mimi nikapiga mahesabu, nikaongea na rafiki yangu. Akaniambia sasa wanakupa kitu kidogo kama nini? Kwa sababu ukiangalia hii kesi umekaa tu. Huna pesa, huna kazi. Kwa kukaa mimi nimekupea na mimi naweza dakika yote mwenyewe anaweza sema utoke. Inaendaje? Nikamwambia mimi wananiambia wanipatie 10,000. Akaniambia chukua. Sasa utafanya nini? Sasa mimi nikawapigia simu nikawaambia ni sawa. Iishe. Wakaniambia siku ya kwenda, mimi nikaenda. Nilipofika ule madam akaniita ule prosecutor. Kaniuliza umeamua hii kesi iishe? Nikamwambia kulingana na ile hali niko, wacha iishe ili nirudi kwetu. Mimi kusi kwetu. Na hata kwenye nimekaa nikupewa nimepewa. Akaniambia si ukubali tuchukulie yule mama pia yeye hatua. Nikamwambia hakuna haja. Hii mambo itakuwa gumu kwangu na mimi sina msaada wote napata kutoka kwa mtu. Ni mimi peke yangu. Kwa hivyo haina haja. Sasa wakaniambia venye nitafanya. Ndio tulifika kotini, wakaniambia ati nichukue mkono juu. Ati ukiinua mkono juu ni basi. Kainua mkono juu, kesi ikasemekana imeisha. Tukakutana kwa hoteli. Hiyo kesi ilikuwa inafanyika Naivasha. Tukaingia kwa hoteli Naivasha. Ndio sasa wakanipatia 10,000. Yule mama sijui venye alijua kuwa kwamba kesi imeisha na nimelipwa. Alinipigia simu akaniambia nasikia ulilipwa. Zile pesa nilikuwa nimetumia kukupeleka hospitali unafaa unirudishie. Ilikuwa 4,000. Transport na madawa na ile service nilipewa pale iliingia 4,000. Nilimtumia. Kabaki 6,000. Mimi 6,000 ndio nichukua vitu zangu nikarudi Mombasa. Nikaenda nakumbuka nienda nikatafuta kanyumba ilikuwa ya 800. Likon ndani sana. Huko ndio nienda nikaanza maisha yangu. Kivyangu stress nyingi kenye umetendewa. Sasa hata msichana hata kama bado ananipenda but nasikia siko comfortable venye nilikuwa.
kulingana na ile kitendo nilifanywa, ile aibu yote nimepata. Sasa sikuwa hata na amani. Nilienda nikaajiriwa Kongowea kutangaza mtumba. Mungu ni Mungu, na maisha ikakuwa sawa. Na ikakuwa hata nimeanza kwenda kwa mamangu. Mamangu ana shida ya mwili. Nikaanza kumsaidia. Kuna mtoto wa dadangu ni mlemavu. Sasa kwanza huyo mtoto haezi achwa. Ukaanza kuwasaidia. Nikaanza kumsaidia kwa sababu pesa ninapata saa hiyo. Nilikuwa nalipa 300 per day. Haya, yule msichana naye akanipigia simu. Kaniambia si unitafutie na mimi kibarua huko nikukaribie. Mimi nikamuita, nikamtafutia kazi ya huko kwa Waswahili, kazi ya maid. Na akakuja. Na maisha ikakuwa sawa. Sasa hapo ndio mlioana? Yeah. Sasa ndio hapo ndio tulioana. Na akahama na akakuja tukaishi sasa pamoja. Tulikaa, tukaenda nyumbani, mama akaniambia ni sawa. Maisha huwa watu wanaanza hata wakiwa maskini zaidi. Na nyinyi afadhali mko angalau. Mama akasema haina shida, tafuteni pesa kwa msichana tutaenda. Na maisha ikaendelea. Nikakaa, nikafanya vibarua, mtoto akazaliwa, tukakaa. Sasa ndio hapo nilipatana na mtu mwingine akaniambia kwa sababu sasa maisha imekuwa venye imekuwa, itabidi utafute kazi yenye iko na pesa. Nikamwambia basi si unitafutie mahali utaipata, nitafutie. Haya. Yeye ndiye alinitafutia kazi ya kwenda Tanzania. Na nikajipanga na nikaongea na mamangu na tukaelewana. Na akaniuliza mumeongea na bibi yako? Akaniambia, nikamwambia tumeongea na tumeelewana. Bora usitese mtoto wako na usitese bibi yako. Nyumba ulipe kama kawaida. Sasa ndio mimi nikajipanga na nikaenda Tanzania. Sasa huko ulikuwa unaenda kufanya kazi gani? Ni kampuni ya matunda inakuja, inatengenezwa juice. Sasa mnaanza kusupply. Nilikuwa nakaa miezi miwili nakuja kwa sababu fare ilikuwa ni 800. Kutoka Tanzania kuingia Mombasa ilikuwa ni 800. So nilikuwa nakaa miezi miwili nakuja. Maisha ilikuwa tamu. Sasa ukaona imebadilika. Ulikuwa kwa uchungu, sasa umeingia kwa utamu. Ilikuwa nzuri sana maisha. Nikakuja nikapewa leave ya mwezi mmoja. Kwa sababu mimi nimetoka mbali, si kama wametoka karibu. Mimi nimetoka mbali na mimi ndio nilisign. Ndio nikakuja nikakaa Mombasa tena mwezi mzima. Hapo ndio huyu nakumbuka tulikuwa tumeenda Mama Ngina drive huko mahali watu wanapumzikanga. Nilikuwa mimi na bibi yangu na mtoto. Ndio tukapatana na ule jamaa. Tukaongea na yeye. Tukaongea akatuambia mimi nimekuja huku na niko stranded, sina kwa kukaa lakini nimekuja masomo. Ukakumbuka vile wewe ulikuwa stranded. Bibi yangu yake ilikuwa ngumu. Nikaongea na yeye, nikamueleza na akakubali. By the way alikaa wiki moja tu. Akajipanga kivyake. Mimi wakati lipi yangu iliisha ndio nikarudi. Wakati huo sasa ndio bibi yangu alipata mimba ya pili. Wakati huo nilikuwa leave, mimi nikarudi kazini. Ulifanyisha leave kazi? Haya. Tukakaa, mimi nikakuwa naendelea na kazi yangu, natuma msaada wangu kama kawaida, nikamueleza mama na akafurahia. Baadaye mamangu alikuwa anasema nataka mzae haraka haraka ili nikikufa nimeona wajukuu. Nimeona wajukuu wangu. Na akafika wakati wa kujifungua na nikarudi nyumbani. Sasa alianza furugu hapa mtoto akiwa na mwaka. Mara akaniambia nataka unitafutie kazi. Mara nataka kuja kwenye huko. Sasa Tanzania. Nikamwambia na ni nini nakufanya ukuje huku ama ni nini nakufanya utafute kazi? Tena hata kama ni kazi, tafuta baka huku utapata kazi. Tukangangana ndio sasa ile siku alinistoni kunipigia simu dadake kuwa amemtafutia kazi ya club. Sasa hapo ndio nilimuuliza kazi ya club na watoto. Sasa nikamwambia kazi ya club kwangu hapana. Kwa sababu kulingana venye mimi najua kazi ya club inakuanga ya usiku, si ya mchana. Hao ukiwa bibi ya mtu ufanye kazi usiku
na watoto nao na ni wadogo, watakuwa na nani? Mimi kwangu nikamwambia hapana. Tulisubuana. Ikafika mimi nimeacha kazi na tumeenda baka kwa mama. Na akaongeleshwa na mama. Na akasema hiyo, akaulizwa na mama, kuna kitu unakosa? Ati hakuna, ni mimi sitaki kukaa hivyo, kila kitu ni kuomba. Akaambiwa ni bibi ya mtu na uko na right ya kuomba kenye unataka. Kikiwa kiko upewe. Mama akamruhusu, ukiwa kuna shida yoyote ama umekosa chakula, bwanako amekataa kukutumia chakula, nipigie simu. Afadhali nikope kuliko uharibu ndoa yako ati ya chakula ya tumbo. Na hiyo tukaelewana na ikaisha. Mimi nikakuja nikarudi nikaenda kazi. Tulikaa miezi miwili. Hakuniambia akienda. Mimi nilikuwa napigiwa simu na majirani. Ujue watoto wako peke yao. Na bibi yako tumeona amefunga mizigo na ameenda. Mimi nilipigia mwenye alinitafutia kazi. Kaniambia hapa hakuna otherwise, ni kazi kuresign. Kwa sababu watoto utapeleka wapi? Utapelekea mamako mzigo na ako na mzigo. Nakumbuka mimi nilienda nikaongea na manager, nikamueleza. Akaniambia ni sawa. Manake watoto ni innocent na hatuwezi tesa watoto ili tufanyie kazi. Sikuweza kuenda hiyo siku, but nilienda the following day. Ndio nikakuja. Watoto walikuwa na majirani. Ukumbuke huyu mtoto wangu mdogo ni mtoto anafungwa baka diapers. Sijui. Sasa mimi wakati nilirudi, nilimpigia simu. Akaniambia mimi ulinikataza nikafanya kazi. So nikija kwako mimi sikuja na mtoto. Mimi nimeenda kufanya kazi. Hata dada yangu anafanya kazi. Mimi nichukua simu nikapigia mama yake. Nikamuuliza, ongea na mtoto, kwa nini ameacha watoto wakiwa wadogo akaenda kufanya kazi ya club? Aliniambia yeye kwake hajakataza mtu kufanya kazi yote. Hata dadake anafanya kazi ya club na analea watoto wake. Nikamwambia mbona huyu ameniachia na ni watoto wachanga na anawaacha kwa nyumba kama hawana mtu. Akaniambia hiyo ni yenu, mnafaa muongee nyinyi wawili muelewane. Nikamwambia wewe ni mama na wewe ndio unafaa kumuongelesha kwa sababu mimi ameniambia hakuja kwangu na watoto. Kwa hivyo hata akitoka natoka bila watoto. Ilikuwa maisha ngumu. Kwa sababu wakati mimi mamangu alijua, aliwaongelesha na yule mama ni kutukana, alitukana mamangu. Na kutoka hapo mamangu akashikwa na ugonjwa wa pressure. Singeweza kuchukua wale watoto nipelekee mamangu. Kwa ile hali mamangu alikuwa nayo. Ningangana, sina kazi, sina pesa, ati nilikuwa nimejipanga ati kuna kitu itatokea. Sina chakula na nyumba inafungwa. Watoto wanatumia diaper. Nakumbuka kama mtoto mdogo alikuwa anagojeka. Siwezi enda kulala naye hospitali. Natafuta mtu. Kwa sababu nikilala naye hospitali bibi karibu na nani? Natafuta mtu anaenda nalala na mtoto wangu hospitali. Hakuna kazi nilikuwa nabagua. Hata ukiniita ya kibarua mimi nilikuwa nafanya. Ya kufua nguo, ya kuosha nyumba, yote mimi nilikuwa nafanya. Bora watoto wangu wakule. Ili ni shida. Kwa sababu nakumbuka nimelala nje hata sijui ni mara ngapi. Nanunua gunia na tumbukiza watoto wangu kwa gunia. Tunalala kwa varanda. Nyumba imefungwa na sina chakula. Hawa watoto nimejaribu kuwaua mara mingi sana. Hawakufi na sikufi. Nakumbuka siku moja nilifungiwa hiyo nyumba. Na the following day nikaitiwa kazi. Ya kwenda kufua nguo kwa Mswahili fulani. Kwenda nikapiga kengele ya gate. Kuja kunifungulia mimi nikaenda na watoto wangu. Alianza kunitukana. Mimi sikukuita kazi ukuje ufanye kazi na watoto wako. Nilikuita kazi wewe. Nakumbuka nilipiga magoti. Nikamwambia sikupenda kwangu. Sasa ndiye aliruhusu tukaingia, nikamueleza. Alinipatia 8,000. Akaniambia uende ulipe hiyo nyumba
na ununulie watoto wako chakula, alafu rudi kazi. Alinisaidia. Nilifanya kazi wiki mzima. Kila siku. Angalau ile nyumba haikulipwa yote. Kwa sababu nakumbuka hiyo wakati nilikuwa nalipa hiyo nyumba 3,500. Haikulipwa yote, lakini at least alinifungulia na nikakaa na watoto wangu. Tukakaa. Sasa baada ya mwaka ndio bibi alirudi. Mimi sikuhama. Ulikuwa unajua anafanya kazi wapi? Nilisikia ni Loiro, si kutoka hata waleo nijue haswa anafanya hiyo kazi wapi. Si kutoka nimejua. Sasa ndio mimi nikitoka kazi nilipata. Kwanza nilipatana na watoto. Wenye unaweza pata mtoto akona vitu anakula, hizi tam hizi watoto wanapenda. Sasa mtoto akakuja akanirukia akaniambia mama amekuja. Sasa huyu mdogo hajui, lakini huyu mkubwa ndiye aliniambia mama amekuja. Amefurahi sana. Sikuamini. Wacha nikwambie sikuamini. Kuingia kwa nyumba, yeye mwenyewe hata ndiye alikuja kunihug. Kuingia tu kwa nyumba, yeye ndiye alinihug. Mimi nikafurahia pia mimi. Kwa sababu nakumbuka wakati ile nikafanya kibarua, mwenyewe akachelewa, sikuenda na pesa. Nilienda kwa nyumba bila pesa. Sasa zile chakula nilikuwa nimepikia ile familia ndio niligawa, nikaiba. Nikaiba, nakumbuka niweka kwa juara. Nikaiba, nikaficha, nilitupa kwa ukuta wa fence. Nikatoka kwa geti nikachukua. Kwa sababu amechelewa hajanilipa. Nikaiba nikapelekea. Sasa ndio nilikuwa nimebeba niende nipe watoto wangu. Sasa wakati mimi nilimwona nilifurahia sana. Na kakuwa na furaha, nimerudi, yani hata sikukumbuka ati labda alienda akapatana na mtu ama siku hiyo hata ikuwa kwa akili yangu. Hakuna mahali nilikuwa nimeweka kwa akili yangu. Na tukalala. Na tukakaa kama bibi na bwana venye wanakanga. Na maisha ikaendelea. Na akakuwa anafua nguo, anaamka asubuhi ananitayarisha. Mimi naenda kuhasu, yeye anabaki na watoto. Lakini baadaye alienda. Tena. Na ilikuwa ni baada ya wiki moja. Akaenda. Maana mimi nikitoka kazi nilipata hayuko. So ni kama pia alikuwa leave. Ni kama tu alikuwa amekuja na minsi zake. Maana baka leo nasemanga alikuwa amekuja na minsi zake. Kuna Kenya alikuwa amekuja kufanya. Nakumbuka ni wakati niliingia nikasikia ametoka. Hizo nyumba za Mombasa kuna venye zinajengwa hapo nje. Kuna tiles za gari zinawekwa hapo, zinashimbuliwa, zinatengenezwa vizuri, sasa mnaweza pumzika hapo. Nilikaa hapo nikalia. Nililia. Nikarudi kwa nyumba. Nikakubali. Kwa sababu hata mbeleni nilikuwa nimezoea nitaishi tu na watoto wangu. Lakini nilikuwa nimeapa hakuna siku nitapea mtu wala mamangu watoto wangu, ni wangu. Labda nikufe. Nikikufa watachukua na mwenye atawachukua, lakini sitachukua mzigo wangu nipelekee mama. Mimi ni mwanaume. Nilingangana, maisha ikarudi kwenye ilikuwa. Tena ikawa mbaya. Kufungiwa nyumba, yani nilikuwa walikuwa watu wamenizoea ile hiyo. Wale walikuwa wamenizoea. Umeomba, umechoka, watu wamekuzoea. Mimi nilikuwa nasikia kwako kuna nuka chakula, natuma watoto. Naweza tuma huyo huko, nitume huyo huko. Na wakija, si unajua obvious, hata sasa mtoto akija kwako, wenyewe na mnakula uwezi mnyima. Watoto wananiambia wamekula, pia mimi nasikia nimeshiba. Tunalala. Mimi nakumbuka kuna siku nilipea huyo mtoto maji, mpaka anatapika maji kwa sababu sina chakula. Nilichukua dawa. Huko kuna kuanga na kunguni sana. Sijui juu ya joto sielewi. Sasa nilikuwa nakaa na zile dawa, kunguni na mende. Nakumbuka nilitoka nje asubuhi. Nikaambia Mungu, kwa hizo tile unisamee, lakini watoto nitawaua. Na pia mimi nitakufa. Kwa sababu sina maana. Mimi mzazi wa watoto na nimeshindwa kuwalisha. Pia mimi mwenyewe siwezi jilisha tumbo yangu. Mahali ninalala siwezi weza kujilipia. Unisamee.
kwa sababu hata wewe mwenyewe si ati hujui, unajua na hayo yote unaona. Na nikaamka, nilikuwa naenda kuingia kwa gate, mimi niona 3,000 hapo kwa gate. Hata wale ukiniuliza ile dawa kwenye nilitupa sijui. Sitaka kujua kama ni mtu ameniteka na zile pesa, sikutaka kujua chochote. Mimi nilichukua pesa na nikarudi ndani ya nyumba. Nikachukua watoto wangu, tukaenda kwa kibada. Watoto nikawanunulia chakula, wakakula, na zile pesa zingine nikanunua chakula, nikarudi ndani ya nyumba. Yani niliishi maisha sijielewi, mambo mengine yanafanyika huyaelewi. Kwa sababu si mara moja nimejaribu kukoroga hiyo dawa tukakunywa. Ukidhani asubuhi mtaamuka unapata watoto wanakuamsha, na ile kitu wanakuamsha tunataka chakula, chakula yenye huna. Lakini uliwapa dawa kufe muache kukaja. Lakini unapata huyu mtoto akiamka ile kitu na ulimpa dawa, anaamka kukuitisha chakula. Nilikaa, sasa hapo ndio maisha ilianza kuwa ngumu kwa sababu mwili wangu ulianza kunisugua. Nikasumbuliwa na mwili, sina pesa, unapata saa nyingine hata naenda kwa chemist kukopa pesa, nini dawa. Sina pesa. Sasa ndio nianza kwenda hospitalini. Ukienda hii unaambiwa hivi, ukienda hii unaambiwa hivi. Sasa ndio rafiki yangu akaniambia, ile kitu ya maana utafanya, enda ujue hali yako. Kwa sababu hii hali si ya kawaida. Leo malaria, pneumonia si ya kawaida. Nakumbuka nilienda Makandara. Result ikatoka niko na HIV. Nikaenda ingine itakuwa John, the same way. Haukuamini? Sikuamini. Kuna siku nilizunguka hospitali kadhaa. Baka nikaenda kwa kulipa, ikatoka the same. Hiyo story nikatupilia. Kuna moja inajiita Kemili. Hao ndio walianza kunifuatilia. Kwa sababu wakati nilienda nikapima, nikapatikana niko nayo, hata sikutaka waniongeleshe. Nilitoka tu na nikaenda. Nikakaa. Wakati kama hawaku wamenipima, walikuwa wananiuliza, saa hii tukikupata uko nayo utafanya nini? Mimi nikaambia nitakubali. Na unaishi wapi? Sasa nilikuwa nimewapatia direction ya kwenye mimi naishi. Walinifuata mpaka nyumbani. Wakakuja tukakaa kwa nyumba. Tukaongea. Wakaniambia, saa hii unajiachilia. Hawa ni watoto. Wewe ndiye mama, wewe ndiye baba. Hebu kufa saa hii. Umekufa na watoto hawajakufa. Unaexpect watoto wataishi maisha gani? Na uko na maisha yako marefu tena sana. Unaweza ishi ukikubali kumeza dawa. Walimbembeleza na wakanipatia siku ya kwenda. Kabla sijaenda, hapo ndio nilipigia bibi yangu simu. Nikamuuliza, mimi hata nilijijazia mwenyewe kwa sababu mimi najijua. Nikamwambia, kwa hivyo kuna kenye ulikuwa umekuja kuniletea. Ati, huku unajua hiyo ndio maisha ya sasa. Hivyo ndio aliniambia. Hiyo ndio maisha ya sasa. Ni sawa. Ina shida. Kwa hivyo alikuwa anajua. Yule mtu mimi nilipigia ni mamangu. Na nikamueleza. Nikangana, nikaenda nikachukua dawa. Nikija mimi nazitupa kwa bahari. Sipeleki kwa nyumba kwa sababu mimi nisiamini kama hiyo kitu iko ndani yangu. Nikipewa natupa. Sasa ilifika mahali ati natolewa damu. Zionekane dawa zangu venye zinafanya kazi. Unapata hakuna. Wakanifuatilia, hizi dawa unameza? Kilo zangu zikipimwa ziko chini. Hali yangu inaendelea kudhoofika. Kwa sababu ulikuwa unanipatia kibarua kwako siwezi maliza. Mwili imenishida. Ndio sasa huyu rafiki yangu mwenye tulikuwa tumesaidia yule jamaa, ndio sasa alikuja. Kwa sababu nakumbuka alikuja, hakunipata, akapata watoto. Hakukaa ndani ya nyumba, alikaa hapo nje. Wakati mimi nilifika nilimjua tu. Na nikamsalimia, hakuwa ananijua. Kwa sababu venye aliniacha, si venye alipata.
Mwili ilikuwa imebadilika. Kwa nakaa shagi, hii nywele yote. Tukaingia nikamweleza. Sasa ndiye aliniambia mimi kwa saa hii niko afadhali. Na nitajaribu kwenda kuongea na mamangu tuone venye tutakusaidia. Kwa sababu kama nyumba hulipi, chakula huna, watoto hawasomi, unafanya nini? Agara upate mahali hulipi nyumba na upate mahali kuna shule ya serikali utapeleka watoto wako. Unaenda unahaso, unapata chakula bila kufikiria mambo ya kulipa nyumba. Nikamwambia ni sawa. Alinisaidia mahali aliweza. Saa hiyo sikuwa na chochote. Nilikuwa na mattress ndio nilikuwa nagusa chini. Nimeuza vitu zote zimeisha. Nilikuwa natumia jiko na makaa nilikuwa nanunua hii ya kutengeneza. Hii inatengenezango ya matope hii. Hiyo ndio nilikuwa na afford kununua. Nilikuwa na vitu zangu, matelevisheni, kila kitu yote niliuza. Kwa hivyo nimebaki na mitungi, na karai na mattress. Sasa ndiye alikuja akaniambia hizi vitu hata si vitu za shida zikikupatia stress. Tukachukua mattress na manguo peke yake. Ndio nikakuja huku. Nikapewa kitanda na nikaishi hivyo. Kulikuwa na watu, baadaye nikikuja hakukuwa kumetengenezwa hivi. Kulikuwa hata hakujawekwa vioo, hakuna milango. Ni milango iko lakini haijawekwa vioo. Gate ilikuwa hakukuwa stima. Kwa hivyo mimi nikuja kukaa tu hapa. Na nikakuja na watoto wangu. Ile mistake ilikuja hakuna shule za serikali. Ni private peke yake ile hii. Serikali ni Kuraiha na iko highway. Huko Thika Road. Tulingangana na wakaingia shule watoto wangu. Nikaanza kuhaso. Sasa sijui mbeleni mimi nilikuwa na shida ya kidney. Na nikatibua. Na hizo shida zote zikaisha. Sasa ilikuja kunisubua wakati nilikuja huku. Ikakuwa inaweza kuwa ilikuwa triggered na hii ugonjwa mwingine HIV. Nikakuwa hata naweza amka nimefura nini ya mkojo, siendi haja. Haja iko but siendi. Sasa hiyo hata kutoka kwa kitanda ni shida. Siwezi toka. Nimeishi na hiyo shida. Nakosa pesa ya kwenda hosi. Huwezi enda ukizunguka ukiambia watu wakupatie pesa za hospitali. Nimeishi hivyo, namuita huyo jamaa wananisaidia mahali wataweza. Mimi nimeingia soko ya Vitaithi. Nimezunguka huko nikiomba msaada. Ili mimi niweze kutimbiwa. Huku nimeenda vibarua za kulima, kuna watu huku unalima na I think umeona ukikuja. Kuna mashamba huko. Nimeenda huko sana kutafuta kazi ya kulima. Niweze kulisha watoto wangu. Kafika mahali watoto wangu waendi shule. Hakuna pesa. Hampati chakula. Na ulikuwa unaishi na wao hapa tumeona. Kwa hii nyumba hii room. Lakini mbeleni nilikuwa naishi ingine iko pale chini ile. Ya kwanza, hiyo ndio nilikuwa naishi. Ikakuwa kuna baridi sana. Sasa nikakuja hapo. Hiyo kitanda hata si yangu. Mattress ndio yangu. Kitanda ulipewa na nilipewa na wenye huku. Ndio walinipatia. Ndio walinipatia. Na yeye akinipatia aliniambia mimi ninakusaidia. Lakini wale mimi nakusaidia na usiende kusema pale nilikusaidia. Mimi nasaidia, Mungu anibariki. Kwa sababu ulisaidia kijana yake. Sikusaidii ili uende ukisema fulani alinisaidia. Akikuja anakuja na chakula, viazi nini na nini. Na usiseme ni mimi nilikuletea. Mimi sitaki huyu mwingine ajue ni mimi. Nikakaa, shida yangu ikakuwa too much. Zikafika zile dawa na mimi nafaa kutumia, zinani cost 6,000. Sina. Kwa sababu kama singekuwa
na hizi dawa zingine ingekuwa afadhali. Sasa hizi zingine lazima nitumie. Na ninatumia daily. Si ati ni kitu natumia alafu unaacha. Ni kitu natumia daily. Na kwa sababu nilianza siwezi acha. Kwa sababu nikiacha itakuwa stress kwangu. ARV sasa. Siwezi acha. Sasa zote zikikombiniwa zinakuwa stress kwa mwili yangu. Na zinaniweza. Ukiangalia vile venye unafaa kukula, si venye unakula, kwa sababu ni chochote utapata, hicho utakula. Nimejaribu mpaka kuacha nione kama nitakufa. Sikufi. Hawezi kufa. Mungu ni kama akona purpose na maisha yako. Kukufi. Nimeishi hivyo. Ikafika mahali mimi nikanishida. Hata hizo dawa si afford kununua. Nitanunua ninunue na nini? Sasa yenye mimi siwezi acha ni hii ARV. Sababu kama saa hii niamke nikose kumeza, hiyo siku yote sitashida poa. Na ile masaa nimewekewa ikifika saa 6 nisimeze. Kama nimesahau nisimeze. Sasa hata ukiingia kwangu iko hapo, sifichi. Iko hapo, ukiingia kama unaijua unaipata tu hapa, mikebe unaipata hapo. At least hata nikiamka hivi kitu ya kwanza kuiona ni hiyo. Nachukua na meza. Sasa kuanzia mwezi wa 10 mwaka jana mwili wangu umekuwa mbaya sana. Nikakuja nikashikwa na shida ya H. pylori. Kwa natapika damu. Siwezi toka kwa kitanda. Ndio sasa walikuja wakaona venye nilivyo. Ndio walianza kunishughulikia. Wakanisaidia. Kaniambia ukifika Januari mimi nitakuja kuchukua watoto. Na sikusaidii uende ukaambie watu nimekusaidia. Hiyo ni siri yangu mimi na wewe na Mungu wangu. Sikusaidii unitangaze. Ama useme mama fulani alinisaidia na hiyo kitu ameishi kuniambia. Hata akileta chakula na kusaidia, lakini usiende ukisema ati mama fulani aliniletea chakula na kusaidia, Mungu anibariki. Lakini si wewe unitangazie. Uambie watu mama fulani alinisaidia. Hiyo ni siri yangu mimi na wewe na Mungu wako. Akaniambia sasa ndio alikuja nikapeleka hospitali, nikanunua dawa, ilikuwa ina cost 5,000 hiyo dosi ya H. pylori, na nikatibua. Sasa hii niko afadhali, lakini kenye kinanisubua ni figo. Kwa sababu kazi ngumu siwezi fanya. Nikitembea na hema ile zaidi. Kama kuja hapo barabarani ilikuwa stress. Na hema nasimama. Naweza amka mwili wote imefura. Na ninafaa kutibiwa. Hizo pesa sina. Na sio shida kubwa. Kwa sababu niliambiwa nikifuatilia dawa zangu. Hiyo ni shida kidogo. Sio shida kubwa. Lakini nikikosa dawa, dinakuwa manake wakati ninafuatilia zile dawa, unakuwa sawa. Mimi nakuwa sawa. Hata kama sitaenda kufanya hizo kazi ngumu, lakini ukinipatia kazi hata kama ni ya kulima, ninalima polepole lakini nitamaliza siku. Ukinipimia nitamaliza siku. Nitaweza kujifulia nguo, nitaweza kujioshea mahali, lakini si ati ni shida tio kubwa. Hapana. Na sasa kwa sasa hivi unaumwa na pahali kwa sababu ni kama una struggle kuongeza mzo. Kwanza huku na huku ndio shida zaidi. Na kupima nikaambiwa pressure iko juu. Ukiangalia hapo kuna baka dawa za pressure na meza. Hiyo nao na meza kila siku. Sasa I think hata shida yangu sana ni hizi dawa. Sababu ni nyingi. Ukiangalia kuna ARV, hiyo tembe, kuna Ceplins, hiyo ni tembe, na kuna sasa hiyo ya pressure. Hizo ni tembe. Ukirudi uongeze zile zingine, na saa nyingine unakosa chakula. Kuna haja nikudanganya. Unakosa. Unachukua dawa na meza tu hivyo hivyo. Kwa sababu saa hii kama venye niko peke yangu, mimi siwezi enda kuomba. Siwezi. Sasa watoto wangu walichukuliwa na akaniambia, "Venye nimechukua watoto wako, ukikuwa stable, kujia watoto wako, ama mimi mwenyewe nitakuletea watoto wako, lakini nakusaidia kwa kupenda kwangu. Mimi usiende ukitangaza ati nimekusaidia."
Hapana. Nakusaidia na mimi nimeishi kusaidia. Na nakusaidia ili naye Mungu anisaidie. Anisaidie. Na si ati niko na pesa nyingi, sina. Sababu ukiangalia kama hiyo stima ilikata, hajaweza kuweka. Ilikuwa na watu walitoka wote juu ya stima. Sasa mimi siwezi toka, uko na deni, hata huna pesa za kwenda kwingine, walitoka wote wakaniacha. Sasa huku unaishi peke yako? Huku mimi naishi peke yangu. Na hiyo nyumba unafaa kulipa pesa ngapi? Inalipangwa 25, si pesa nyingi. Si pesa nyingi, ni 25. Na deni ni ya miezi mingapi? Miezi 5. Miezi 5? Na hajawahi toka, ameniuliza swali. Okay. Sasa ikifika hapo, na bibi anasemaje ama mimi sijaiongea naye. Hata sijaimuona tena wala kumsikia. Na hata saa hii naomba Mungu tusiwahi patana. Hiyo sifichi. Tusiwahi patana. Aka hivyo amejificha tu. Lakini watoto wangu wakisikia wataenda kumtafuta, ni mama yao. Na hakuna mama mwingine wataona. Lakini mimi kwangu na hakuna kitu baya kama ugonjwa kuingia kwa mwili. Ni stress. Mimi hakuna kazi sikuwa najifanyia, hata kubeba mawe, kubeba mizigo mikubwa, lakini sasa hivi siwezi. Nimeishi oba. Na yeye ako kwa starehe zake. Watoto waliniachia. Story itabadilika brother. Usikufe moyo, jitie nguvu. Ukiona umejaribu hizo njia zote, ati ndio maisha hii katike na haijakatika. Mungu bado wako na wewe. Peana namba yako ya simu ili mtu aweze kuwasiliana na wewe. Namba yangu ni 0794619446. Irudie. 0794619446. Na jina lako kamili ni nani? Arthur Thuo. Arthur Thuo. Yeah. Pole sana brother. Tuna hope hii story itaenda kubadilika. True. Na pia tunashukuru landlady wako mwenye amekushikilia na watoto wako. Amenishikilia. Kuna watu wanaita guardian angels. Yeah. Yaani malaika tu wako karibu na wewe. Huyo ni mmoja wao. Tunamshukuru sana. Amenisaidia na amenitoa habari kwa sababu kama huwa napiga mahesabu kama ni kwa mtu mwingine ningekuwa kama Mombasa nilikuwa nafikiza miezi 3. Ukikuja unapata watoto wako wamefukuzwa nje na nyumba imewekwa kafuri ya pili. Unawaweka kwa gunia mlale. Na nunua gunia tumelala hata kwa vibada. Nakumbuka kuna siku tulilala kwa kibada ya mtu. Walevi mtu anatoka tu wenye wanaidanga tumelala mtu akakuja akakojoa. Na nimelala hapo na watoto wangu. Kwa sababu unatafuta mahali ambapo kuna giza at least. Asubuhi unaamsha watoto, unawapeleka baharini, unawapanguza. Na watoto wangu ni wazuri. Na ninawapenda. Kwa sababu hata nitoke kwenye nimetoka niwaambie sikupata, wanaridhika. Na tukipata wanaridhika. Kwa hivyo ni watoto kulingana venye mimi nimewalea, ile maisha wamekaa nayo ni maisha ya kukubali venye kulivyo. Yeah. We pray ibadilike, story ibadilike na maisha yako pia ibadilike. Na wao pia wakuwe na a very bright future. True. Si wao na pia si wagonjwa. Watoto wangu wako sawa. Nimezunguka lakini wote wako sawa. At least we thank God. True. Na pia wewe story itabadilika. Tuko family kishafika hapa. True. We are sure story itabadilika. True. Wanatuko. Hiyo ndio story ya Arthur Thuo kutoka hapa Mitaithie, Mithika. Umesikia struggle za mzazi wa kiume, struggle za a father. Anapenda watoto wake lakini bado anawashikilia. Yale yote yamepitia. Na zaidi ya hapo akapewa ugonjwa lakini ameshikilia watoto wake. Na nataka wawe na a future and a hope. I'm sure tunaweza msaidia kuwapatia hiyo future na hope.
Jina langu ni Kengori Wangeshi. Hii ni my story. Hapa tuko. Let's change this story. That's my prayer. Thank you. Brother, itakuwa sawa. True.